Imi d'ambi se nel effettivo urondi e non mi salta di osse, cuccovose, monamoni chiede di mezza. Due eri eccovoli n'inun cuoro, ziuccaro nè, non rupti. Avarundi, co milioni e ciumi nazividi, avarundi e gmini yoni chumi, mii mune, badimuli ikonisla tabi tatuna pezi. Ushia kadongu tezi mbele jihungu, utezi mbele wanya jihungu. Abo umire inga jiji, ukiongerezi imishahara wewe, ukoongereza imishahara, ma ufasha kutege kakugure no kukana biza, itira mbele ni baybay. Dukene lero yuko, ugulimdi, ukoorozi, ugulogi. Eka, nijidi mnyunga yosi kukwa mungungi. Tukiriha angirojo kukwizu mwimbu, kandi mwimbu wakanopela. Uli umustrofuga ngo, avarundi muna badimieni, avarundi muna avorozi. Na jatawakile yuko, muoro haba mungu kichecha mworozi kukarole. A, tukawose, tukatuti, avarundi tukwese tunuwa mata. Tukarunga mata tukiri. Urumfa nungu kukukorozi, urachari hazichari. Ukukorozi leo kukiso ufuzamuka. Imi chene wekuwarundi mwose mwiboneki. Mimishora kushogwa nungu mahanga mwiboneki. Ahonu utuzo watu watetu mwerefiku mworozi. Ukuli mnyi, tulani mwitoje, tukapanga nini umbatina matecheni iti. E, ukapuka tijemuruki waje ni kuiche sinja kusuma. Mkawo, ukumuli mnyi ukasanga, nungu mwogura nulie, ukahaka. Nacho kukufasha. Haketa yuko, ukurai miforme yungana. Ukasangu mbroja kwa mbambira umugezi. Tinyahu narawa kuhu ukurana. Ukuhaye, ukasanga nikivazo inginewecha kifuza. Nikiza neno yuko. Ukuhawese ichakura. Nimbaru murigi, nimbaru murugi, nimbaru mworozi, nimbaru mbekanisi. Nimbari hindi. Uwomunga arangu ula, umuha. Ama higwa yungushora. Kwi kendula mwito akeneye kuhusu. Afata kicheni higitaba, afati mishane ichi michi. Hosu zaga. Mitzaga yuko minabubwa. Higitaba lakukua yungusa. Higitaba lakukua yungusha. Nibaki abubwa yungusha. Nibaki abubwa yungusha. Nibaki abubwa yungusha. Kukawo yungusha, Grazie a tutti. Grazie a tutti.